Habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji. Na karibu sana tuweze kufahamu kwa mazito ama mambo machache yaliweza kutufikia siku leo. Baada ya habari nzito kuweza kutufikia juu ya kile ambacho kimeweza kumfika Rais mtarajiwa kwa wananchi, rais ambaye amekuwa akipambana hali ya kuweza kuhakikisha anachukua kiti cha urais na kuweza kuwa rais ndani ya taifa letu. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Baba Raila Odinga. Hivi ndivyo kwamba kilichoweza kumfika Raila Odinga. Basi siku leo tutaweza kutazama video mwanzo mwisho, lakini vile vile kamanda mkuu wa majeshi ambaye ndiye mlinzi wa taifa letu, mlinzi wa kila kiongozi, mlinzi ambaye hachagui wala habagui nani wa kumlinda na nani ambaye si wa kumlinda, basi kaweza kutuelezea vizuri kwa makini kiundani zaidi juu ya jambo hili liloweza kufika siku leo ama juu ya jambo ambalo limeweza kumfika Raila Odinga. Lakini licha yote kaweza kuwafahamisha wananchi ili kusudi wasija kaweza kupaniki na kuweza kuweka hali ya tofauti na kuweza kumtafithili vibaya rais aliyoko madarakani, yani rais Mheshimiwa William Ruto. Hivyo moja kwa moja tuende kwenye habari kamili iliyoweza kutufikia siku leo. Baada ya mazito na mengi yaliweza kumfika Raila Odinga, kutokana na hilo naambia kwamba umoja wa Azimio ama muungano wa Azimio umeweza kugadhabika na kuweza kuona hiki kinachoendelea huenda kitakuwa sio sahihi ama mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini labda huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kinyume tofauti na utaratibu na sheria zilizomo ndani ya taifa letu. Lakini licha ya kuweza kutathimini hayo, pia wamekuwa na maswali mengi ya kuendelea kujiuliza. Lakini yote na yote tuweza kupata taarifa kamili kutoka kwa mkuu wa majeshi ambaye ndiye Francis Ogora. Lakini vile vile ni kuombe tuko wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa pale tunapoenda kujua mengi zaidi yaliweza kujiri siku leo, basi hivyo naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunakufikishia hapo hapo ulipo, na mengi zaidi tutakuwa tunakujuza kwa wakati na muda mwafaka kabisa, kwa sababu tayari ni jukumu letu na majukumu yote yanayoendelea ndani ya taifa letu ni majukumu ya kuweza kufikishia, yani matukio ya aina yote, yawe ya nje na nchi, yawe ndani na nchi, basi ni jukumu letu sisi kuweza kufikishia. Hivyo usikupoteze muda wako kwa kuendelea kukunyumbulia na kuweza kutafithilia yale ambayo yamekuwa yakijini na kile ambacho kinatakiwa kuweza kutendeka na kutokea. Lakini zaidi zaidi naomba kwamba mambo ambayo kaweza kuzungumza mkuu majeshi ni moja kati ya jambo hili ambalo kaweza kusema ni wakati wa wananchi muweze kufahamu na kutambua kwamba kila kitu ambacho kinaendelea ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta pinzani na kuweza kumletea kelo Rais William Ruto, na mmeshindwa kuweza kukana kufikiri ama kutathimini ya kwamba kwa sasa kila kitu kiliweza kuisha. Licha ya kuweza kumsupport Raila Odinga, basi ni moja kati ya upendeleo ama mapenzi yenu kwa upande wake, lakini tazameni mapenzi ya nchi, tazameni mapenzi ya familia, tazameni na kile ambacho kinakwenda kutokea na kile ambacho kinaenda kujiri hivi punde karibuni, kuliko taifa likaingia mahala ambapo sipo. Bora tuweze kukaa na kufikiria kwa mara nyingine ya kwamba sawa, tunatamani kuweza kuona Raila Odinga akiwa rais ndani ya taifa letu, na tunatamani kuona Raila Odinga akiweza kuliongoza taifa, lakini hiyo nafasi tayari alishaipoteza tangu hapo awali ambapo alikuweza kupambana vikali kwa kuweza kuhakikisha anapindua matokeo ambayo aliweza kumsababishia William Ruto. Kwa sasa sio wakati wake wala sio muda wake wa kuweza kufanya mambo mengine ama kuweza kuweka mabadiliko mengine ambayo anahisi kwa upande wake yatakuwa ni sahihi. Hivyo tuweze kuboresha hili jambo na tuweze kurudi nyuma kwa kuweza kutathmini na kuweza kufikiri mengi yatakayokuwa ni bora zaidi kuliko kuweza kung'ang'ana na jambo moja ambalo litaweza kutumiza kwa muda mrefu na kwa muda ambao utakuwa si sawa na si haki kwa watu wote na familia zote na mataifa mengine kuendelea kututazama
kwa jicho ambalo litakuwa sio zuri, kwa sababu kwa sasa mambo ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya taifa letu ni baadhi ya matukio machafu, matukio ambayo hayastahili hata siku moja kuendelea kutokea ndani ya taifa letu. Habari za muda huu, ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kufahamu kwa mazito aminzi ambaye hachagui wala habagui nani wa kumlinda na nani ambaye si wa kumlinda, basi kaweza kutuelezea vizuri kwa makini kiundani zaidi juu ya jambo hili liloweza kufika siku leo, ama juu ya jambo ambalo limeweza kumfika Raila Odinga. Lakini licha yote kaweza kuwafahamisha wananchi ili kusudi wasija kaweza kupaniki na kuweza kuweka hali ya tofauti na kuweza kumtafithili vibaya rais aliyoko madarakani, yani rais mheshimiwa William Ruto. Hivyo moja kwa moja tuende kwenye habari kamili iliweza kutofikia siku leo, baada ya mazito na mengi yaliweza kumfika Raila Odinga. Kutokana na hilo, naambia kwamba umoja wa Azimio ama muungano wa Azimio umeweza kugadhabika na kuweza kuona hiki kinachoendelea huenda kitakuwa sio sahihi ama mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini labda huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kinyume tofauti na utaratibu na sheria zilizomo ndani ya taifa letu. Lakini licha ya kuweza kutathimini hayo, pia wamekuwa na maswali mengi ya kuendelea kujiuliza, lakini yote na yote tuweza kupata taarifa kamili kutoka kwa mkuu wa majeshi ambaye ndiye Franci Ogora. Lakini vile vile ni kuombe tuko wewe ambaye ndiye mara kwa kwanza kabisa pale tunapoenda kujua mengi zaidi yaliweza kujiri siku leo, basi hivyo naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo, kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tutakuwa tunakufikishia hapo hapo ulipo, na mengi zaidi tutakuwa tunakujuza kwa wakati na muda mwafaka kabisa, kwa sababu tayari ni jukumu letu na majukumu yote yanayoendelea ndani ya taifa letu ni majukumu ya kuweza kufikishia, yani matukio ya aina yote, yawe ya nje na nchi, yawe ndani na nchi, basi ni jukumu letu sisi kuweza kufikishia. Hivyo nisikupoteze muda wako kwa kuendelea kukunyumbulia na kuweza kutafsiria yale ambayo yamekuwa yakijini na kile ambacho kinatakiwa kuweza kutendeka na kutokea. Lakini zaidi zaidi naambi kwamba mambo ambayo kaweza kuzungumza mkuu majeshi ni moja kati ya jambo hili ambalo kaweza kusema ni wakati wa wananchi muweze kufahamu na kutambua kwamba kila kitu ambacho kinaendelea ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta pinzani na kuweza kumletea kelo rais William Ruto, na mmeshindwa kuweza kukana kufikiri ama kutathimini ya kwamba kwa sasa kila kitu kiliweza kuisha.